Pesa inatafutwa kwa namna mbalimbali, na lengo la pesa tunajua sote ni kwa ajili ya kujipatia mahitaji yetu ya msingi. Sasa kuna baadhi ya vitu ambavyo vijana pia tunakuwa tunakosea na watu wengine tunakuwa tunakosea. Wanakuwa tafuta pesa kila namna ya kuipata, unashindwa kujifanyaje. Sasa sikia, kuna mambo mawili ukiyafahamu, ukiyapata mambo mawili, jambo la tatu ambalo ni pesa itakuja lenyewe. Namba moja, tafuta nafasi katika sehemu fulani. Ukishatafuta nafasi katika sehemu fulani, kupata pesa ni rahisi sana, kwa sababu ukishapata nafasi katika hiyo sehemu, hiyo nafasi hata kama ni ya kujitolea, na nafasi yote sio ile cheo kikubwa sana, hata kama nafasi ya kufagia tu, ila umeshapata nafasi katika hiyo sehemu, fanya kazi kwa bidii. Ndio jambo linalofuata, fanya kazi kwa bidii katika sehemu hiyo, nafasi yote, cheo chochote kile, fanya kazi kwa bidii. Baada ya kufanya kazi kwa bidii, sasa kinachofuata, tengeneza jina, na jina linakuja baada ya kufanya kazi kwa bidii. Kufanya kazi kwa bidii, jina linakuwa, unaona. Baada ya kukua jina, kinachofuata sasa ni pesa, kwa sababu ataona mtu fulani anapiga sana kazi, baada utakuwa ni pesa. Kwa hiyo vijana, usiogope kujitolea katika sehemu fulani, au mtu usiogope kujitolea katika sehemu fulani. Hamna mtu anaanza mkubwa tu, wote tunaanzia chini. Kwa hiyo anza kutafuta nafasi, wewe ndogo kiasi gani. Baada ya kupata nafasi, make sure unatengeneza jina lako kwa kufanya kazi kwa bidii. Baada ya hapo, pesa itakufuata yenyewe. Kwa mfano, angalia, nilikuwa najifunza kupitia Millard Ayo, historia yake. Millard Ayo yeye alipoanza kazi, alianza kazi kwa kujitolea. Alikuwa anajitolea, hakufanya kazi kwa ajili ya malipo, alikuwa anajitolea. Alitafuta pale kwanza nafasi katika studio, akaanza kujitolea. Baada ya kujitolea, aliboresha jina lake, alifanya kazi kwa bidii, akakuza jina. Fanya kazi watu walipenda anapotangaza, akakuza jina lake. Baada ya kukuza jina, baadaye mpaka sasa unaona Millard Ayo anafanyika maeneo mengi sana, analipwa pesa. Lakini alianza hivyo hivyo, alianzia chini. Na sio hiyo tu, kuna mwandishi mmoja ameelezea kisa cha mtangazaji mmoja wa Marekani, mkubwa sana yule mtangazaji. Naye pia yeye kipindi alianza kujitolea katika studio kwenye utangazaji. Kwa baada ya kujitolea pale, alikuwa anafanya kazi kama mtu wa kuagizwa, yani ile nataka chai, yeye ndo anaagizwa, fulani leta chai. Hivyo ndo alianza. Baadaye kwa sababu alishapata nafasi katika ile studio, alikuwa alianza kutangaza, lakini alikuwa ni mtu wa kuagizwa tu. Baadaye akaanza, alikuwa na wish kuwa mtangazaji, akaanza kujifunza mdogo mdogo, baadaye akatengeneza jina lake, na mpaka sasa hivi pia ni mtu mkubwa sana. Hivyo basi, unapokuwa unatafuta pesa, pitia njia hizo. Njia na namba moja, tafuta nafasi. Namba mbili, tengeneza jina lako kwa kufanya kazi kwa bidii. Baada ya kupata nafasi, haijalishi nafasi ya